Amen. Kwa hiyo unasikia habari hizo, moyo wa wanadamu unaweza kuhuzunishwa. Na Biblia imetupatia mfano mzuri. Labda katika hali ya kuchumbiana, ulikuwa unatarajia kuolewa na fulani ama kuolewa na fulani na kidogo akakuacha. Hiyo inakuwa habari nzuri. Wewe unahuzunisha moyo kwa sababu labda kuna mmoja alikuwa ameweka matumaini ya kwamba nitaoleka na fulani. Lakini kidogo unaambiwa jiani, hapana. Hii mambo mimi na wewe hatutamalizia. Kwa hiyo utaweza kuhuzunika. So kuna habari nyingi ambazo zinaweza kutokea na inaweza kuhuzunisha moyo wa wanadamu. Inategemea hii habari ni gani. So wakati inaweza kuhuzunishwa, inaweza kukuhuzunisha, hautakaa na ile hali ya furaha, hautakaa na ile kuchangamka, hautakuwa na ile upendo, kwa sababu ukikaa kuna kitu unaona inasumbua mahali. Na hiyo mara nyingi wewe unapata pia kama waumini, inaanza kutusumbua sana kwa sababu ni habari za kuhuzunisha. Hata Yesu mwenyewe alipopewa habari za kusulubiwa, unajua haikuwa ilianza kuhuzunisha. Kwa sababu alikuwa akiwaza habari za kusulubishwa, ilikuwa ni jambo zito kwa sababu haikuwa ni mambo ya kwenda katika wiki. Ikaanza kumtatiza roho sana. Roho yake ikaanza kusumbukana. Akiita kina Petro, Yohana na wengine na kwambia twende tuombe. Haikuwa sasa maneno ilikuwa rahisi. Kwa sababu roho ilikuwa inasumbukana, amehuzunika, hiki kitakana mna gani. Lakini sasa ndio njia tu ambayo Mungu alitaka apite hiyo. Jana ndo bali bariki sana. So habari hizo ambazo zinaweza ikakuvunja moyo, inategemea ilikuja kwa namna gani. Na wakati habari imekuja katika namna hiyo, najua mara nyingi hata kama ni mtu unaweza kuwa umesimama kidogo, inaweza ikakutoa nafasi. Hiyo unafikiri tumeshuhudia mara nyingi. Umesimama kitu lakini imetoka kutoka katika nafasi. Kwa sababu ni habari ambayo ilikuja hapo tarajia itakuwa namna hiyo. Ikawa ni habari za kuweza kumzusha moyo, zimeweza kuhuzunisha moyo, imeweza kukuvunja moyo. Hiyo yote inafanyika. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hivyo kama wanadamu hizi vitu zote kwa inatufanyikia. Kama Mkristo ambaye halisi huko kanisani, hii vitu zote ambazo maandiko yanagusia, kwa inafanyika ndani mwetu. Ni vile tu labda wakati mwingine hatuwezi kusema. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa sababu pia lazima tuwe na ile control, Mungu aweze kutusaidia. Lakini hizi vitu kwa inaadhibu wa Kristo. Jina la Bwana barikiwe sana. Lakini sasa tena haitakani tena uaje tena kuadhibu. Tukimalizia mwisho tutapeana ile labda tunasema tufanye nini. Jina la Bwana barikiwe sana. Lakini sasa hivi inakuwa bado tunapitia. So hii mambo yote huwa inatufanyikia sisi kama Wakristo. Jina la Bwana barikiwe sana. Juzi kwamba labda leo wewe umefika mbinguni, bado hii safari bado inaendelea. Bado tunaendelea katika safari. So kuna mambo mengi hapa katikati ambayo inaweza kutusumbua.